ukija tafadhali mketi pande. Asante, jina la baba libarikiwe. Nataka niseme kwamba haikuwa jambo rahisi na si jambo rahisi kwamba babangu aliaga na hatukutarajia atakufa kwa njia ya kinyama hivyo. Kwa hivyo wale waliomuua babangu, machozi yake, damu yake, machozi yetu. Naombea Mungu awatendee haki na kwamba amani muisikie kwa majirani na watu wengine. Tumesikia uchungu. Babangu alinipenda. Alinipenda sana kama msichana wa baba. Sijui nitaishije. Nitaomba tu rehema kwa Mungu anisaidie. Hivi nimekaa nao ni wajukuu. Kumbe haikuwepo hivyo. Kumbe Kipchanga alikuwa ameitwa ili aingie kwa mtego ya watu waliokuwa wamejipanga. Na Kipchanga alipotea jambo hilo namna hiyo. Kipsang aliomba sana angepatiwa aishi. Lakini vijana hawa hawakumpatia nafasi hata kidogo. Hata na mpaka wakati moja alikuwa anaambia hawa, si hata wewe nilisaidia wewe wakati flying squad nilitaka kumaliza. Na huyo kijana hakusema chochote. Wewe si nilikusaidia upate kitambulisho. Hawa vijana hawakusikia hiyo. Badala yake walisema utupatie pombe yetu ile ulimwaga juzi na wiki iliyopita. Kipsanga aliomba sana aweze kuishi. Lakini alipata pigo la kwanza kwa sababu aligongwa sehemu hii wae tafsirireni boyu. Kebiri yudei Kipsanga pika nduu kubwa sana. Na macho yake ikakuwa inafia kwe. Mkiangalia vizuri unaona jicho lingine. Grosso hapa ke. Hawa vijana walidunga hapo. Na Kipsanga huyu ambaye amelala aliumia sana kwa sababu ukiangalia tulipokuwa tunapindua shingo yake ina turn over 180 degrees. Ukitana namna hii nyerge ikiri gani. Alivunjwa shingo. Kipsang died a painful death. Na mguu yake ya kushoto hii ilivunjwa kwa sababu unaweza kutani angalie juu, unaweza kutani angalie nyuma, maana ilivunjwa. Na nafikiria Kipsang alikufa kifo hicho. Vijana walipokuwa wanapanga mambo haya yote walikuwa wamesema Kipsang akiuawa atupwe land bi huko ili iwe an issue in this community. Lakini nyidai Mungu ilinyesha. Ilinyesha usiku yote. Hakuna pikipiki ilipita. Wakaweka yeye nyumba ya mama mwingine hapo. Kawekwa kwa nyumba usiku ya Jumapili hiyo. Na alipowekwa kwa nyumba hiyo usiku huo, jamaa wakaendelea kunywa pombe zao wakiambia kuja sasa mwaka ingine. Na sababu kubwa ya kuwekwa hapo ilikuwa ni kwa sababu ilinyesha, they have no access. Wateremuke waende kumtupa, walitaka kumtupa mahali ambapo italeta conflict kubwa sana. Intelligence ya serikali kiongozwa na DC pamoja na mjumbe, nataka mjue kwamba waliopanga hii walitaka pia Mount Elgon chepyuk iende into conflict na watu wengine. Hao wote wenye wameshikwa wawekwe kwa sheria vile familia ilisema. Na wale ambao wamesalia watatu, nashukuru serikali kwa kushika nyeusi. Nashukuru sana. Nyeusi was the king player na the killer of Kipsang. Nashukuru kushikwa yeye sana. Mebakia watu watake wawili ama watatu waungane na wengine. The national government, we thank you for moving faster. Na tunashukuru pia the jamii kwa sababu wametupatia nafasi. Jamii ya Masop mulisema wale waliouawa Kipsang hawatakanyaga huko na mkashika wachache. Nyamwala gongoi misi. Na ninyi wa mama, ninyi ndio mnalea sisi.
Kama wewe unaenda ambiwa mala nyumba ambayo damu ya kipsang iko kwa siku mbili, una mala ya kwanza damu ikakataa kupotea. Uka mala ya pili damu ikakataa kupotea. Si afadhali hata utoroke. Na uende useme kangeke choko ngalele. Hiyo ambaye imetokezelezea mambo ya police na mambo ya administration. Tunaomba kwamba police wafanye kazi yao kwa sababu mara nyingi our assistant chiefs wamekuwa exposed kwa mambo ya insecurity. Kwa hivyo tunaomba national government kama ingewezekana hao watu wakuwe armed, wakuwe na mabunduki ili wawe na security yao ya kutosha. Ili wafanye kazi bila uoga. Na tunaomba kwamba mambo ya corruption, kuna mambo ya police. Polisi wanachukua pesa kwa wale ambao wakunywaji. Kwa hivyo wanapata kwamba kuna risiko mingi wakati wa chifu chanataka kufanya kazi yao. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama OCPD yuko hapa, ahakikishe kwamba hiyo line yake imekuwa sawasawa ili wabwana hawa wafanye kazi wakiwa na nguvu ya polisi. Ataandikwa hapa akubali wakunywe pombe. Sasa wenye wamemuua wamechoka bure, mwenye ataandikwa pia atakuja tu kumwaga. Sasa kuanzia leo hamuta kunywa vile mlifanya hivyo. Mlijaribia. Shetani ashindwe. Hao watu gani wenye wanaosa wa kiongozi wao? Hao watu wa mlimani mlimefanya makosa mingi sana. Sasa tuko na chairman hapa atasema jambo moja. Pati sisi wote kwa sababu sisi ni watu wa serikali, nitauliza wenzangu wataweka salute ya mwisho kwa wenzetu. Waliofanya hiki kifo, waliosababisha kifo cha Kipsang, haki inaendelea kutengenezwa. Tumeendelea na uchunguzi. Tuna suspects tayari karibu 10. Kwa hivyo haki itatendeka. We shall never hata mmoja hata epuka, kwa sababu wameua marehemu kwa mambo madogo sana, eti pombe. Na hiyo pombe tutapiga kweli kweli. Kile Kipsang alikuwa amesimamia tutahakikisha imetimia. Moja pombe, elimu ya watoto, na hata anti-FGM, ukeketaji. Tutahakikisha kwamba hayo yamezingatiwa. Kwa kidogo ya kuweka watu wetu uchungu na chuki, ya kuwatenganisha, ya kufikiria maovu. Bwana DCC, amani sehemu hii tuko na amani. Lakini ni majangili wachache wala wanaweza kukaa chini na kutumika kupanga njama ya kumaliza kiongozi. Hawa lazima tuandamane. Ama yote yabegi, bado watata ama wengine. Watoto wadogo wadogo wametumika. Wataozea huko ndani. Mwinyo oto? Family na kichwa watakaa hivi hivi tu. Lakini wale wamehusika bila kuonekana kuwatumia watasaidia hizo familia kweli? Hapana. So nikuambia vijana wetu, tafadhali mtu asikutumie kwa njia yoyote kuangamiza maisha ya mtu. Usitumike. Kwa kasi chato.